Ongi, karibu sana. Okay, asante sana Mheshimiwa Mureu. His Excellency the Deputy President is Honorable Gachagua, the Second Lady, Mama Dorcas, our Bishop, na wachungaji wote ambao wako hapa na wananchi na wanafunzi. Habari zenu? Ya, kwa majina naitwa Peter Kihungi, mimi ni mjumbe wa Kangema. Leo nimekuja kushikiliana pamoja na His Excellency the Deputy President pamoja na rafiki yangu Honorable Mureu kwa hii kusherekea miaka 50 ya shule yetu. Lagu ni kushukuru sana kwa viongozi wa shule kwa vile hiyo shule imeweza kuinuka. We can see it. Walianza, kuna mwenye amesema walianza ikiwa ya mbao. Now within that time, iko na over 1,000 students, that we can see the talents and the progress yenye imefanya. We wish to support the school and to congratulate you all. Secondly, lagu ni kusema ya kwamba, mimi kama mjumbe ya Kangema, nimeona ni vizuri nikuje niweze kuweka wazi mambo ambao najua imesubua wananchi wetu sana, sana sana sisi watu ya Murang'a. Wakati kuna mambo inakuja inasema ati kuna mjandala impeachment ya His Excellency the Deputy President. Niseme ya kwamba hiyo mjandala hatujaiona. Na mjandala ikianza lazima ianze na a third of members ambao wanafaa kusign that impeachment motion. Lakini nikisema ya kwamba juzi I have a young boy. His Excellency juzi alikuwa amekuja kutuliza familia yetu when we were left with by my mother-in-law, na nakushukuru sana His Excellency. That young son, hiyo kijana yangu mdogo, alikaa tu, tumekaa tu kwa nyumba. Akasema ile kitu naomba Mungu ni Kenya tusipate floods na maandamano. Hii kitu iliingia watoto kabisa. Kwanza hii ya maandamano, the children's iliingia kwa akili yao and they were very uncomfortable with the protests that were ongoing in this country. And also the floods also, I never knew it had internalized to the minds of our children. But now on issue of flood, that was unnatural and therefore we had no control. The issue of our protests, somehow we as members, we cannot run away from it because somehow we provoked it. But if we go ahead and introduce something like impeachment, that is being extremely insensitive with Kenyans. Kenyans has gone through a rot during our government. And now thinking and coming up with a head or a might of something like impeachment of a person who is loved by the people who elected him, I think that's being extremely insensitive. And I could pray, wale ambao wako na hizo akili, tafadhali, let them mind about the people of Kenya who want to do business, want peace, want to have the comfort of doing their business, so that at least for the remaining 2 years, we can be able to give services to our people. Kwa hivyo, His Excellency the President, me already have been warned na watu ya Kangema. Wameniambia Kihungi for the finance bill, hiyo tulikusamehe. Lakini hii ya impeachment nifanye, lakini niondoke Kangema. Kwa hivyo hiyo, mimi mesema, I cannot take that route. Kwa hivyo, His Excellency the President, na wananchi wetu, to obey serikali, at least, we be at least sensitive to the people who did put us to the government. Kwa hivyo, wana wabariki sana, tutaendelea kushirikiana pamoja. God bless you very much. Thank you. Asante sana, asante sana, Mheshimiwa Kihungi. Wacha nchukua nafasi hii nimkaribishe Sabina Chege ambaye pia ni party